zote za giza, roho za uasi, maarifa na ufahamu wote wa kipepo, hekima yote ya kuzimu tunaifunga na kuitupa nje katika jina la Yesu. Baba, ninawaombea hata wale ambao wanasafiri asubuhi ya leo kuondoka kwenda ndani au nje ya Tanzania, wanaotumia usafiri wowote ule, e Bwana, Baba, tunawafunika na damu yako ya thamani. Tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Tunakataa ajali za kila namna na maroho yote ya uasi na manguvu ya giza, tunayafunga na kuyatupa nje. Ninabariki kazi za mikono ya watoto wako, mambo ambayo watoto wako wanayaendea asubuhi ya leo wanapoelekea makazini, kwenye biashara na mipango mbalimbali ya watoto wako walionayo, hata ukawafanikishe, e Bwana. Naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini na walioko majumbani, Baba, ukawatetee. Ninaachilia jina la Yesu likapenye katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, roho ya uzima na uponyaji kapate kuingia ndani yao, wawe na uzima kisha wawe na tele. Kila aina ya magonjwa na madhaifu tunayakemea ndani yao katika jina la Yesu. Pokea uzima na uponyaji asubuhi hii tena. Roho wa Mungu, ninaziombea hata dawa hizi ambazo watoto wako wamezitumia kwa muda mrefu sasa. Ninaachilia roho ya uzima na uponyaji juu yake, nguvu yako ya kupona na uwepo wako ajabu kapate kuonekana, simba wa kabila la Yuda. Baba, uwabariki watoto wako wote waliokusanyika katika nyumba hii asubuhi ya leo, utuhudumie sasa na daima. Asante kwa ajili ya mchungaji Victor Makundi ambaye atasema nasi asubuhi ya leo. Basi ulitume neno lako likaufikie ulimwengu, e Bwana, na neno lako lisikurudie bure. Heshima yote na utukufu na enzi na nguvu zina wewe, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, nayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani yangu kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza na namna ambavyo ameendelea kutulea kila siku itwapo leo. Nitumie fursa hii kwa moyo unyenyekevu kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wamekuwa hapa kwa muda wote ambao nilikuwa safarini. Mwinjilisti Damian, Mungu akubariki sana. Nimekuona kila mara na ninakupongeza kwa kusimamia kazi ya Mungu na ibada. Sharika una ibada kila siku asubuhi na jioni na umefanya kazi nzuri. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana pamoja na mwinjilisti Henry. Mungu akubariki sana. Kila mara nimeona kazi ya Mungu ikifanyika. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu Emmanuel. Mungu akubariki sana. Umefanya kazi nzuri sana. Hebu tena tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Ndugu yetu Shemdoe, nilikuwa na kufuatilia neno kwa neno, lakini umetumika chini ya Roho Mtakatifu katika kiwango cha hali ya juu sana sana sana, na umefanyika baraka dunia nzima. Tulikuwa tukikudiscuss kila mara tunapoangalia ujumbe ambao Mungu anaupitisha ndani yako. Na ni mwanangu, lakini naomba nimshike mkono kabisa. Amefanya kazi nzuri sana ya baraka. Na ni mtumishi ambaye atafika mbali sana. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri. Umefanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki. Sasa tunaendelea kupata vyombo vya Bwana. Tuna engineer good luck, tuna mtumishi wa Bwana mwalimu, na wote ni walimu bahati nzuri, na huyu mwalimu tena Emmanuel Shemdoe, na yule dogo mwingine Kadago Emmanuel. Na naamini kwamba nyumbani mwa Bwana Bwana amewaita watumishi wake. Na ninachomshukuru Mungu, wote ni watoto wangu Mungu amenipa jamani. Ninamshukuru Mungu kwamba sio tasa, na alafu sijazaa mazuzu, nimezaa watu wanaoeleweka. Alafu ungempigia tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Asubuhi ya leo naomba kuleta matangazo machache. Kwanza kabisa ni kumkaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji Victor Makundi, ambaye nimemuomba
kwa wiki hii. Yeye pia ni mdogo wangu. Na nikamuomba sana, nikamwambia mchungaji uje unisaidie wiki hii. Nimekuja na nina mambo ya kiutawala. Tuna kazi kubwa ya kiutawala hapa. Nimeacha usharika karibu siku 20, kwa hiyo kuna mambo mengi ya kiutawala yako hapa ambayo lazima niweze kukaa, niweze kuona na kupanga. Kwa hiyo wiki hii kwanza sina mpango wa kukutana na mtu yote, usije ofisini kwangu. Hata wale wenye appointment, najua appointment zimefika mwezi wa 7 mwakani. Wewe subiri tu, kuhudumiwa utahudumiwa, lakini kwa wiki hii nitakuwa kwenye mambo ya kiutawala na kuweka mambo yetu vizuri. Kimpendeza Mungu, kuanzia Jumatatu nitaanza kufundisha. Mungu akipenda next week. Na nimemuomba mchungaji Victor Makundi atanisaidia wakati huu atakuwa zamu katika wiki hii. Kwanza nanyenyekea sana mchungaji kukushukuru kwa kukubali kuja kutumika pamoja nasi. Tumpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Lakini bado tuna kazi kubwa ya maboresho ya ibada. Kama mnavyoona hapa palikuwa panafanywa ukarabati ili kuweza kuweka flat screens kubwa hapa ambazo zitaendelea kutumika vizuri kwa ajili ya PowerPoint presentations ambazo tutakuwa nazo na seminar zetu ambazo tunategemea ku advance viwango. Lakini pia tunategemea kuwa na tarumbeta, kwaya ya tarumbeta ambayo haiko mahali pengine duniani. Hiyo siwezi yani siwezi kusema naifananisha, haifananishwi na mahali pengine duniani. Zitakuwa tarumbeta za Kijitonyama. Tumepokea na tarumbeta chache, lakini tunategemea kuwa na waimbaji wa kwaya tarumbeta ya watu 70 ambao tunategemea watasimama kwa namna ya pekee mbele za Mungu na kutumika kwa namna ya kipekee. Tumeendelea kuandalia uniform zao, uniform za kipekee, yani uniform wao wanamtumikia Bwana Mungu wa majeshi, uniform ambayo haiko mahali pengine. Wewe endelea kutuombea vizuri. Kwa hiyo zaidi ya milioni 35 tumezituma Ujerumani kuchukua matarumbeta original kutoka Ujerumani. Mzigo wa kwanza umekuja na tunategemea kuwa na kwaya itakayobeba na kushiba watu 70 kuboresha ibada. My God, my Lord. Nilifikiri kama ungeweza ukampigia Bwana makofi. Hallelujah. Kwa hiyo natumia fursa hii. Tumeanza darasa, mpaka sasa tunashafundisha, tumepata zaidi ya karibu watu 25-30 hivi ambao wako darasani. Bado tuna upungufu wa waimbaji. Natumia fursa hii kutangaza wale wanaonisikia kwa YouTube, kwa radio, wenye access ya kufika hapa, ambao watapenda kuungana na kwaya hii ya tarumbeta, kwaya ya kipekee ya tarumbeta. Darasa linaendelea. Naomba usimame mwinjilisti Henry. Huyu mwinjilisti ndiye mwalimu ambaye anasimamia na kufundisha darasa hili la tarumbeta. Kwa hiyo naomba wale wanaosikia kwa radio, unasikia kujifunza tarumbeta. Kujifunza ni bure, lakini tutapenda uiimbe kwenye kwaya yetu. Ni kwaya ya tarumbeta dunia nzima haitakuepo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba tafadhali sana sana wale wanaonisikia, nitakuomba ukifika hapa kanisa la Kijitonyama ulizia mwinjilisti Henry. Lakini pia tutakuomba sana sana sana, unaweza ukafika kwenye ibada zetu za asubuhi au ibada ya jioni kujiandikisha, au ibada ya Jumapili kujiandikisha kwenye darasa la tarumbeta. Tulitangaza katika ibada zetu za Jumapili na tumepata hao watu 30, bado watu 40, na nikaona nitangaze kwenye media, kwenye radio, wale wanaotusikia wenye wito kwa ajili ya kuimba na kupiga tarumbeta. Tunaomba sana uungane na kwaya yetu kubwa, mass choir ya tarumbeta ambayo tunaiandaa hapa. Hii ni fursa ya pekee na ninakuomba usikose hiyo fursa. Na darasa linakuepo, na ukifika utapata nafasi ya kupewa, ni muda wa jioni baada ya kazi. Kwa hiyo ninaomba sana wale ambao wananisikia na wangependa kujiunga kuimba, naomba wajoin kwenye darasa hili. Tunategemea kuwa na Christmas ya ajabu mwaka huu katika usharika wetu wa Kijitonyama. My God, ungempigia tena Bwana makofi mengi. Kwa naomba sana kujiunga katika kwaya hiyo ya tarumbeta.
ninawakaribisha wote wote ambao mngependa kujiunga na kwaya ya matarumbeta. Hilo ni tangazo la muhimu sana kwa sababu tunaendelea kufanya marekebisho na maboresho ya ibada zetu kila siku yetu hapo leo. Mwisho ambao si lazima niwalete salamu nyingi kutoka Marekani. Bwana asifiwe. Nimekuwa Marekani kwa siku kadhaa, lakini namshukuru Mungu nilikuwa na huduma. Tangu nilipoondoka hapa paka narudi sijapumzika. Yaani hii wiki ambayo mchungaji ananisaidia sasa Victor nitapumzika angalau. Kiukweli nimefanya kazi ya huduma tangu day one. Nilialikwa na usharika wa Kiswahili pale Washington DC unaitwa Living Faith Swahili Lutheran Church pale Maryland, na nilialikwa na mchungaji anaitwa mchungaji John Mbata na askofu Graham wa diocese hiyo na synod hiyo ya Washington DC. Na Mungu akanijalia nikawepo hapo kwa huduma, lakini pia tulikuwa na sharika nyingine na mastate mengine ambayo tulikuwa wameomba kwa ajili ya semina za ndani na mikutano mikubwa ya ndani ya maombi. Nashukuru Mungu tumekuwa na huduma kubwa. Tumehudumia pale Washington DC kwenyewe ambako tuna state ya Virginia pamoja na Maryland na DC kwenyewe. Baadaye nikaenda Chicago na baadaye Michigan na tena Columbus Ohio na baadaye Texas na Houston. Na lakini pia nimeshindwa kufika Minnesota pamoja na California kwa sababu ya ratiba na muda ambayo imelazimika nirudi hapa. Lakini kwa state zote hizo ambazo nimekwenda tumekuwa na huduma kubwa ya baraka sana sana sana. Natumia fursa hii kabisa kuwaletea salamu nyingi. Kwanza kutoka kwa wachungaji, mchungaji John Mbata wa Washington DC, lakini pia mchungaji Paul wa Michigan, lakini pia mchungaji wa Texas ambaye pia nimekuwa pale ambaye anaangalia Texas pamoja na Houston, mchungaji Absalom Nasua, lakini pia mchungaji Mwakabonga ambaye pia yuko kule Columbus Ohio, na wachungaji ambao tumeshirikiana nao ambao walikuja na ambao kwa kweli wameugusa moyo wangu sana ni wakimbizi walioko Marekani ambao wameshapewa uraia sasa kutoka Congo. Mchungaji Yusto, yeye wao ni wa Congo na ni kama Wabaptisti na Wapentekosti wameungana kanisa la umoja na wako kwenye jimbo moja linaloitwa Kentucky. Hawa wanatufuatilia moja kwa moja ibada ya asubuhi na jioni kila siku. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni hapa Kijitonyama, wale wanajikusanya na wanaabudu pamoja nasi na wanatumia pia mahubiri yetu hata siku za Jumapili. Na waliposikia kwamba nimekuja, walikuja hawa wa Congo pale tukakutana pale Columbus Ohio. Lakini pia kuna wachache wali drive kutoka Minnesota na wakaja pale Columbus Ohio na majimbo mengine ambayo waliweza kufika pia tulipokuwa Washington DC na kule Maryland. Lakini natumia fursa hii kusema nilikuwa sijui kweli. Nilikuwa sijui kwamba ibada ya asubuhi na jioni, masifu ya asubuhi na masifu ya jioni yana impact gani duniani. Lakini nataka nikuambie hii ni ibada ya dunia nzima na watu wanabarikiwa dunia nzima. Nawashukuru sana watu wa Washington kwa namna ambavyo waliweza kuorganize hizo semina zote zikaweza kufanikiwa na kufanyika kwa uhuru na kwa baraka. Kwa hiyo naomba mpokee salamu kutoka kwa wapendwa wote wenzetu wanao abudu pamoja nasi, na nikiri tena kusema ni ibada ya dunia nzima. Mungu anawahudumia watu dunia nzima kutoka kwenye madhabahu hii. Na kwa kweli hata mimi nilipokuwa hapo nilikuwa nikiwafuatilia kwa ukaribu mkubwa. Kwa hiyo ninawaletea salamu kutoka mataifa mbalimbali dunia nzima. Jana nimehubiri ibada ya Jumapili hapa na nimepokea message kutoka Oman. Mtu mmoja anasema, mchungaji, niko Oman na nimeguswa sana namna ambavyo kila mara tai wamekuwa wakila sadaka zangu. Nimeshindwa kufikia malengo kwa sababu ya tai wanaodonoa sadaka kama wakati ule wa Ibrahim. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema tunamshukuru Mungu, mataifa yote duniani yanapata injili na ule wito mkuu. Ndugu,
Emmanuel, ulipokuwa ukihubiri hapa, ule wito mkuu ambao Yesu alisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Nilikuwa najiuliza itawezekana, wezekanaje. Lakini kwa hili, nimeona inawezekana. Na ukiwa hapa, hauwezi kujua impact. Ukiwa nje, ndio unaona impact yake. Kwa hiyo praise team, inabidi kwa kweli mkomae. Yani inabidi mkombolewe, muokoke, muombe. Mungu awasaidie. Dunia inawatazama. Na wahubiri wanaosimama hapa, hawahubiria wa watu walioko hapa. Hata sasa hivi nikija nakuja na viwango vya juu, haijalishi wewe unalala wala utanishawishi, lakini naongea na watu ambao wananisikia dunia nzima. Ungeinua mkono wako kumpigia tena Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Na nikagundua kumbe Mungu ana makusudi mazima na ya baraka sana katika ibada hii. Basi Mungu awabariki, na ninajua Christmas hii tutakuwa na wageni wengi kutoka dunia mahali mahali. Lakini pia niwaletee salamu. Nilipokwenda huko, nilikuwa pia na mambo ya kujifunza ya kitheolojia, ya mambo kadha wa kadha ya kitheolojia. Kwa nilipata nafasi ya kutembelea maeneo ya kihistoria ya Martin Luther King Jr. wa Amerika mweusi, ambaye pia ni mchungaji mwenzetu, na mambo aliyofanya na archives mbalimbali ambazo amefanya mambo ya kitheolojia pale Washington DC. Na nilipata nafasi pia ya kutembelea maeneo kadhaa ya watu weusi na contribution ya weusi duniani. Lakini pia nilipata nafasi ya kutembelea mega church moja iliyoko kule Texas, Houston, ya mhubiri mkubwa sana wa kimataifa anayeitwa Joel Osteen. Na yeye nilikwenda kwenye Evening Glory yake. Evening Glory walikuwepo watu 11,000. Pamoja na skejo ya Marekani na pamoja na shida ya muda walionayo, lakini ule jamaa kwenye Evening Glory ni watu 11,000. Nilishiriki kwenye ibada yake moja jioni ya Jumamosi, na ibada ya Jumapili ni watu 70,000 wanakutanika Marekani, ambako watu wanatembea kwa dakika, watu wanatembea kwa sekunde, watu wana skejo, shedo yao iko tight, lakini ana uwezo wa kukusanya watu hao. Baadaye nilikuja Texas, nikatembelea pia mhubiri mkubwa wa kimataifa TD Jacks. Na nilipokwenda pale kwa TD Jacks, pia nilikuta, ilikwenda siku ya Jumapili, na nilikuta ibada ambayo watu wamekusanyika pale sio chini ya watu 50,000 kwenye hiyo ibada. Na TD Jacks amefanyika baraka kubwa na mhubiri mweusi mwenye mvuto mkubwa sana kule Marekani. Yeye yuko Texas. Lakini haya yote nilitembelea kwa ajili ya mambo ya kitheolojia, kujifunza, na tunapozungumza juu ya Kijitonyama Mega Church, we have to have a preparation. Hallelujah. Na nafikiri hii ya kwetu itakuwa ni mega church ya kwanza ya Lutheran dunia nzima. I believe, ninaamini katika Kristo Yesu Mwokozi. Ngoja tuweke na tarumbeta ya watu 70,000. Ngoja tuweke na mipango. Unajua, tulipofika kwenye hizi ibada, tulikuta watu tuliosimamishwa watalii, ambao sio washiriki wa hapo, ambao tumekuja kuangalia ibada hizi zinaendaje. Tulikuwa na zaidi ya watu 5,000. Wao ni watalii. Lakini tunapozungumza juu ya ibada kuziboresha, tunatamani kuboresha ibada kiwango cha kufanyika utalii. Yaani mtu akija hapa Dar es Salaam aseme, mimi nakwenda Kijitonyama na tutafikia hapo. Nakwenda kwenye ibada ya asubuhi na tutafikia hapo. Nakwenda kwenye ibada ya jioni na tutafikia hapo. Wangapi wanaomba Bwana akafungue milango? Pigie Bwana makofi tena ya shangwe, haleluya. Kwa dakika hizi chache ambazo nimetoa salamu, mambo ni mengi ya kuzungumza na kudiscuss, lakini kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo, ni nyenyekee tena kumleta mtumishi wa Mungu, mchungaji Victor Makundi, kwa ajili ya kusema na dunia nzima, ulimwengu mzima, waziwazi asubuhi ya leo. Ungepiga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Mungu akubariki sana mchungaji. Yesu asifiwe. Mshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Tulia niombe. E Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye kila siku, kila saa unatupa mkate. Petro alisema, tuende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima. Mahali hapa, e Bwana, umepakusudia
ili utoke mkate wa asubuhi, mchana na jioni kwa ulimwengu mzima. Sante kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, na neno lako likafanyike baraka. Katika damu ya mwana kondoo nimeomba na kuamini. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye amenipa tena nafasi kama alivyosema baba mchungaji. Na mimi nikupe pole kwa safari nzito, lakini pia nikupe hongera kwa sababu hata huku kwetu nyumbani tuna uwezo wa kutoa kitu na kikawafikia wa mataifa. Amen. Unajua siku zote jivunie cha kwako. Jivunie cha kwako. Tunatamani kufika mahali Afrika na dunia nzima kokote walipo wajivunie chakula kinachotoka kwenye madhabahu ya Kijitonyama. Amen. Nami katika wiki hii Mungu amenipa ujumbe ambao nitasema na wewe, na ni vizuri ukanifuatilia ili tunaposogea uweze kupata kitu ambacho kitakusaidia. Nazungumza na nitatembea na kichwa kinachosema alama na mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Alama na mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 4 mstari wa 15. Biblia inasema Mwanzo 4:15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Bwana akamtia Kaini alama. Kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa damu na nyama kilikuwepo rohoni na kipo rohoni. Hakuna ambacho unakiona hapa duniani ambacho hakipo rohoni. Kusoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anapoumba ile neno kusema na tumfanye, tayari mwanadamu alishafanyika rohoni. Yaani Mungu hakufanya kama kitu asichokijua. Wawepo wanyama, iwepo bahari, Mungu alishaitengeneza rohoni. Kilichokuja kufanyika duniani ni udhihirisho wa kile ambacho kipo rohoni. Kama kuna magari duniani, yapo magari mbinguni. Kama kuna farasi duniani, wapo farasi mbinguni. Biblia inasema Elia alinyakuliwa na lile gari la moto la wapanda farasi. Kwa hiyo nina uhakika vipo rohoni. Kama kuna fedha duniani, maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Vipo kwanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu sisi tunavimiliki kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ulimwengu wa mwili. Kwa kama kuna alama duniani, zipo alama rohoni. Kama kuna mipaka duniani, tunaweka mipaka juu ya nchi. Hii ni nchi ya Tanzania na mipaka yake. Hili ni shamba langu na mipaka yake. Uwe na uhakika rohoni kuna mipaka. Na watu wengi wamesota kwenye maisha. Watu wengi wameshindwa kupiga hatua. Watu wengi wameganda sehemu moja kwa sababu ya alama na mipaka iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Na unaweza ukapambana kwa jinsi unavyoweza, unaweza ukangangana kwenye maombi, unaweza ukafanya unachokifanya. Lakini kama hutajua kwa habari ya alama na mipaka iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, utakuwa unapoteza muda wako. Mchungaji niombe, nataka nipate mume. Upate mume kama nani kwenu?
Jua inataka niolewe, uolewe kama nani aliyeshaolewa nyumbani kwenu, wakati kwenu kuna mipaka inayosema wasiolewe. Mchungaji, ndoa yangu ina mgogoro. Kila siku ninahangaika. Natamani niwe na ndoa yenye furaha na amani. Kama nani kwenu alishaikuwa na ndoa design hiyo? Kama hata mama yako na baba yako hawakuishi maisha hayo, hawakuwa na furaha. Wengi mmeshuhudia magomvi ya baba na mama kwenye maisha yenu. Unatakeje kutoka wakati kuna mipaka ambayo inazuia hivyo vitu kwenye maisha yenu? Alama na mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema Mungu akamtia Kaini alama. Mwambie jirani yako, ni alama ya rohoni. Wewe unaweza kufikia baada ungekutana na Kaini, ningeweza kukutana na alama labda kwenye mwili wake, labda kwenye uso wake, kama walivyo makabila mengine. Wako makabila ambao tunawatambua kwa alama zao. Ukimwangalia tu usoni, uhitaji kumuuliza wewe ni kabila gani, kwa sababu alama hiyo inaashiria ni kabila fulani. No! Mungu alimtia Kaini alama rohoni. Na maandiko yanasema, na yoyote atakayempiga Kaini, na yoyote atakayebumiza Kaini, kisasi kitaripizwa kwake mara saba. Kwa hiyo Kaini alikuwa akitembea kwenye ulimwengu wa kawaida kabisa. Watu walikuwa wajui maisha yake. Lakini Mungu alipokuwa akimwangalia Kaini, alikuwa anaiona alama ya ulinzi aliyoiweka ndani ya maisha yake. Hata nilikuwa najaribu kuchunguza, hivi Mungu ilikuweje? Huyu jamaa amemuua ndugu yake. Huyu jamaa ni mchoyo. Na kwa sababu ya uchoyo amemwamkia ndugu yake, amemuua ndugu yake. Huyu angestahili hukumu, angestahili kwenda jela, angestahili kupigwa mawe, lakini Mungu bado anamwekea alama. Na anasema yoyote atakayempiga Kaini, atakayemjeruhi Kaini, atakayenyanyuka juu ya Kaini, kisasi kitalipizwa mara saba. Kwa hiyo ungekutana na Kaini usingejua, kwa maana alama, na hiyo alama imesababishwa na dhambi. Kuna watu natembea nao, hujui tu ndani yao kuna alama, na hiyo alama imesababishwa na dhambi. Yamkini hiyo dhambi ilifanyika vizazi na vizazi na vizazi. Yamkini iko mipaka ilishawekwa kwenye ulimwengu wa roho. Ziko alama zinazomfuatilia huyu mtu ya kwamba hawatafanikiwa milele. Na anatembea nayo, ukikutana naye unacheka kabisa, uwezi kujua kilicho jificha ndani yake. Wakati natafakari ili jambo kithiolojia, nikakumbuka kwenye ubatizo. Mchungaji anabatiza hapa, anasema na kutilia alama usoni na kutilia alama kifuani. Alafu anasema toa alama hii ili usione haya kumkiri Yesu Kristo aliyesulubiwa maishani mwako. Uwe mwaminifu na shahidi mpaka kifo. Ile alama ni maji tu mchungaji anakupaka, lakini ni uhakika haitaondoka kwenye maisha yako. Itakaa na wewe, itakufuatilia kokote utakapokuepo. Unaweza ukafika mahali ukasema mimi sio Mkristo, ukaachana na Ukristo, lakini no, iko alama iliyoko ndani yako na itakufuatilia milele na milele na milele na milele. Kama mchungaji anakutilia alama, wewe unajui kwa nini mganga kienyeji ukienda lazima akuweke alama? Tutafundisha mambo na tutafanya maombi na tutaona. Kwa nini ukienda kwa mganga wa kienyeji lazima akuwekee alama? Akuachi uondoke hivi hivi. Lazima akuchore tu. Hata na kawembe kamoja tu lazima akuchore. Na una watu hapa tumevaa nguo, lakini tukivua mashati tuna alama mwili mzima. Hapa mchungaji uzime taa, tufunge mlango, tuseme wanawake kwa wanaume kwa, kila mmoja avue shati. We. Unacheka kwa sababu umeshaiona iliyoko kifuani kwako, umeshaiona iliyoko tumboni mwako. Wewe unafikiri ile alama ina kazi gani? Ina kazi. Ni alama iliyoko rohoni.
Na inawezekana ndo sababu ya kukamata, ni sababu ya kushikilia. Mchungaji nataka niwe mfanya biashara mkubwa. Kama nani kwenye maisha yenu? Ni nani kwenu alishaye kufanya hiyo biashara akafanikiwa? Alama na mipaka iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho. Mengine iliwekwa na mababu na mababu. Mengine iliwekwa na mabibi na mabibi. Mwingine iliwekwa na vizazi na vizazi. Na hiyo alama na hiyo mipaka inakufuatilia kila itwapo leo. Rafiki yangu mmoja nilimwalika kwenye semina na aliniambia kitu kikubwa sana. Akafundisha akasema neno hili. Alikutana na binti mmoja. Yaani hao kwao ukioa ikifikisha baada ya miaka 4 5. Anasema kama 4 hadi 5 mwanaume lazima afe. Miaka 4 au 5 mwanaume lazima afe. Wao ndo kwao, yani wanajua kabisa ikishafika mwaka wa 4 wanakusubiria, mwaka wa 5 lazima afe. Ni mipaka, ni alama zinazokaa kwenye familia yao, hakuna kuvuka, hakuna atakayekaa kwenye ndoa. Yani ukikomaa ni miaka 5 lakini lazima mwanaume afe, huyo mwanamke abaki mjane. Alafu akaniambia wao wanasoma, wanawake wazuri kabisa, warembo kabisa, lakini kuna hiyo mipaka, kuna hizo alama zinawafuatilia kwenye maisha. Alafu ana binti mmoja sasa, ameenda kwake, tumishi niombee, kwa kweli nataka nipate mume ambaye atakuwa ni mume wenye furaha. Sasa wewe kwa sababu hujui kusoma alama, hujui kuchunguza mipaka kwenye ulimwengu wa roho, nenda kachumbie. Oa, unahesabiwa miaka yako 4 au miaka yako 5. Umeisha. Sisi kule kwetu Moshi, ukinunua kiwanja, mchungaji anajua. Yaani kama mimi nimenunua kiwanja hapa, kama sio Yesu kunikomboa, ningetakiwa niwaambie wazee kule kijijini. Wazee nimepata eneo na naomba mfike ili eneo la kwetu. Kuna jani wanaitwa sale. Watatoka nalo Moshi, litapakiwa kwenye basi, kama wanakuja na basi, watalileta mpaka hapa mjini. Na wakifika hapa watachagua mahali, ibada itafanyika ya kuchinja kama alama, kama agano la ile alama, alafu wataotesha ile antena, lile sale kwenye kiwanja. Alafu wanaiambia mizimu, jamani tunaomba, hiki kiwanja sasa kiko hapa, lakini ni cha kwenu, na sasa tunakirudisha kule nyumbani. Kama mnavolinda viwanja vilivoko na mashamba yaliyoko huko nyumbani, na hiki pia tunakichanganya, loki sanza na kishari, tunakichanganya na viwanja vya ukoo. Lile sale linasimama pale kama alama. Mwambie mwenzako ni alama. Ulimwengu wa roho na mizimu ya kwenu inasoma hiyo alama. Na kuna watu mmepewa vitu, kuna watu mmekula vitu, na vimefanyika kuwa alama kwenye maisha yenu. Unatembea hapa mjini lakini unasomwa ukiwa Kilimanjaro. Unatembea hapa mjini Bukoba wanakusoma mizimu. Unatembea hapa kwenu huko Mbeya wanakusoma. Huko hapa unafanya biashara lakini alama iliyoko nyumbani wanakusoma. Wanafahamu kinachoendelea na wana uwezo wa kushirikia. Na wiki hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tutashirikia hizo alama na hiyo mipaka kwenye ulimwengu wa roho, mpaka vitu achie, mpaka vitu achie. Kaini anatembea katika nchi ya ugeni, lakini ndani yake Mungu amempiga alama. Mungu amemwekea alama. Yeyote atakayemgusa Bwana ataenda kushughulika naye. Na damu ya Yesu ikakupige chapa. Haijalishi umekosea wapi, lakini damu ya Yesu ikaweke alama ndani ya maisha yako. Ikaweke alama ndani ya maisha yako. Haijalishi umesota miaka mingi, haijalishi una dhambi, haijalishi umekosea, lakini alama ya damu ya Yesu ikiwepo ndani yako inazungumza. Yoyote atakayemgusa mama huyu kwenye biashara, asubuhi ya leo atalipizwa kisasi mara 7. Yoyote atakayegusa kijana huyu atalipizwa kisasi mara 7. Kinachozungumza hapo ni alama kwenye ulimwengu wa roho. Na unayo ya kwako. Inazungumza nini? Sijui. Lakini wiki nitakupeleka
alama moja baada ya nyingine, mpaka moja baada ya mwingine. Kuna watu mko hapa kwa kweli, uko tu mwili, lakini ni msukule unaoishi. Yani maisha yako yameshavurugwa, umezuia, huwezi kufanya chochote. Yani kila unalolifanya ni mapoza, ni mahangaiko, ni mauti. Kila unalolifanya halisogei. Na kuna mtu mwingine akikupa historia yake, angalia, ni ukiwa ni mateso kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Unajiuliza watu walikosa nini? Hii dhambi gani ambayo nyumba nzima hakuna hata mmoja mwenye kudhubutu kulala kwenye nyumba ya mabati? Nyumba nzima hakuna anayejenga. Hakuna. Kuna watu nishakutana nao, yani ukianza kujenga ndo mauti imekufika. Ni mipaka na alama zilizoko ulimwengu wa roho zinasema nini juu ya maisha yako. Nami asubuhi ya leo ninakupiga muhuri wa damu ya Yesu, ikasimame kama alama kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako. Tunapiga muhuri wa damu ya Yesu kama alama, na yoyote atakayekugusa, kama walikuchezea lakini sio mtu ulioko mahali hapa, unatufuatilia kwenye radio, kwenye mtandao, uko mahali hapa, wakaribishe. Watapigwa, watarudishiwa kisasi mara saba. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu inaweka alama kwenye maisha yako. Amen. Naomba usimame tuombe. Nitaendelea jioni kuleta somo hili la alama na mipaka. Nyosha mkono wako juu. E Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, ni majira tena ya asubuhi hii njema. Ninajua kabisa ziko alama, ziko alama na mipaka ambayo imewekwa kwenye ulimwengu wa roho. Na hizi alama na hii mipaka vimesababisha watumishi wako kufuatiliwa na nguvu za giza, kufuatiliwa na roho za mapepo. Wengine wamepewa mapete, na hayo mapete yamefanyika kama alama, yamefanyika mateso, yamefanyika balaa, yamefanyika umaskini, yamefanyika mahangaiko. Wengine wamewekewa mipaka ya kwamba watasogea, ya kwamba watafanikiwa. Mipaka imechorwa kwenye ardhi, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu, yoyote anayetufuatilia kwa njia mbalimbali na hata aliyoko mahali hapa, nanyunyiza damu ya Yesu ikawe kinyume na hiyo mipaka, ikawe kinyume na hizo alama. Nami ninawagongelea muhuri wa damu ya Yesu, ile damu inayonena mema, sasa na Ibrania 12:24, ninainyunyiza kwenye magari yao, kwenye biashara zao, kwenye ofisi zao, kwenye nyumba zao, hata wanaoenda mashuleni. Ninainyunyiza hiyo damu ya Yesu ikawe ni alama, na Yesu Kristo kiangalia alama ya damu yako, watumishi wako wakavuke salama. Sante kwa ajili ya sadaka watakazo kutolea asubuhi ya leo, wengine watatoa kwa njia ya mtandao. E Mungu uliye hai, hiyo sadaka ikafanyike alama, kama ile sadaka ya Kornelio ilivyofanyika alama, na sadaka ya mtoto wako ikafanyike alama, ikafanyike alama kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Habarikiwe aingiapo, habarikiwe atokapo, kila kamba, kila mapingo, kila mageti, kila vizuizi vilivyowekwa kwa wiki nzima hii, ninavivunja kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Jehova, kwa maana nguvu zako na uwepo wako vitatembea na watoto wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana mchungaji. Naomba uinue mikono yako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulifanyalo likafanikiwe. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa makofi ya shangwe na naomba uketi. Mungu akubariki sana mchungaji Makundi. Asante kwa ajili ya ujumbe wa kinabii. Mungu akubariki sana. Basi wakati unaomba, tutakuwa tukitoa sadaka zetu wakati praise team wakiimba. Jioni tutaendelea na ujumbe wa neno la Bwana. Na namshukuru sana mchungaji. Mchungaji ame keep time, amenifundisha kitu hapa. Nafikiri kwa mara ya kwanza ibada inaisha exactly. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo naomba uchukue sadaka yako nzuri ya baraka unapotoa sadaka na kuondoka. Na wale ambao pengine wamelemewa mioyoni mwao, wana mzigo ambao hawawezi kuondoka bila kuombewa,
watapiga tu magoti hapa na wataombewa na watumishi wa Mungu, watawaombea wakati mnapoondoka kwenda kazini. Mungu akubariki.